Wachaguan, watunguu, yasgefadhi atasatasa sako ndio shaland, na leo tunamoncho kana style na furaha, jukandivike kako inigri kama kawa kama dawa, kadare himself ni Moas, ndriwe sama agedora, his favorite boy, it's his design, ndio tukondit ni his leo. Ngori za karao mgenya shaji, mamorio kusanya nare bunge, na kama kawaida tunalandi uwanjo, tuliza sapo jiparambiretisha venye huna jiparambiretisha kuwasha in weekend, ndo ngam taratara venye ina walk through your way. Imekuwa ni kama drama, ni kama vindo, ikamniristo za Caroline Kagongo, njege mwenye ligenyesha watu mbete moja, akimgenyesha ndani ya stenje, na mwingine akagenyesha mteche juja. Saa hii story yake inazidi kuwa mgori sana, juu hasa hapo jana kuna madam alipigwa ridhe, akishukiwa ni Caroline Kagongo. Finalist mutai, amekuwa kivutia mwari walipatana na yeye kwa mustiri yenye iko pande ya Kitale, na akajengwa namba yake, so imbana venye alijengwa, amekuwa kisumbua mse wapatane, na akamwambia jina yake ni Chemu Tai hasa po katikati. So umoro mwenye anaitwa Ken venye wali meet akadhani ni Caroline Kagongo, na akamshanda. After kumshanda alipigia masinyanya wali kama na dhuru, na wakachukua uma damu, na venye wali kuwa anampiga usoro wakapata manze amepigwa bunde hasa po kwa abdomen, na humzai akapigwa mashegere akiambiwa na attempt to madisha mse, na atafikishwa pande ambo wenye kumbuka Caroline ameambiwa ni arm and danger, na nasakanywa kila mahali na masinyaka wote. Mara mwisho alionekana ni pande ya gafe, ukipenda kahawa wendani akipanda senke, na saa hii Rieng yake bado haijatambulika. Mtu nguu ya zini ka excerpt kutoka kwa movie, acha tutegea tuone venye itapara mbio rate, na tukingam ndaratare utakuwa fao kuishika. Kuna msanii alikaa chini na akasema he kanairo fear, na true to those words. Kuna mamorio mbeksi wanaitwa Mungai na Mwangi, walinyakwa na mse wa KPLC wakidingo kebo za nare zenye zina feed government buildings ka parliament, na zile zina teza pande ya Uhuru Highway ama mjangu. Vitu zenye walikuwa wamenyakwa nazo zilikuwa za kuweza kukatakata hizi mahaya, na walikuwa wamekata ka 60 meters yenye ni worth 60k. Sasa venye walifikishwa pale hivyo kwa mboya, walijitetea wakisema manze tu ni mzoto ilitunyika ile mboya ya ga, nikabidi tuanze kusakanya macheda, na tukisakanya macheda tukaona tu mboka ni kwenda kusanya hizi nare. Kumbuka KPLC majuzi walianza ka crackdown wakitarget wale wase wanaenda wana peremba hizi makebu ama ma illegal connections zenye ziko mth, na inaonekana hawa mamori walienda to the extreme. Ni aje unajaribu kusanya kebo Uhuru Highway na bunge, ama ni kutenda wale wase fulani huku la cheda zetu? KPL ilikuwa gandit ni jana, na nikakwambia lazima ni kujengea mtaratara venye itaondokea, it's a design. Ndovu ni kuu na zidi kuu insist, na ukombe tu na beba jutimu yangu ya taska ili nyuka kogalo mbili just, na tukaendelea kushikilia hapo kile leni nzoia. Walingia ground na bidko, na wakafanya bidko ile kitu wakiwa nyuka jasi. Leo AFC walikuwa naingia ground na watukaba ndari, na kuna magame zingine hatuyari hatuyari zenye zitafanyika kesho. Inaonekana saa hii KPL ni kutuwana kehuti kehuti, na imeambiwa lazima ikatike itio design. Pia tukilola mafinali zinafanyika Sunday, ya kwanza ni ya Euros na itakuwa support 10 PM katia Italy na England, it's coming home yani football. Alafu badeng 5 AM Brazil versus Argentina yani Neymar versus Messi, watakuwa na nge ground tungu ya zipiga seti, na umakiso kalenda jukua juu, utawana nani ataikoach. It's your design ndio kasha kalas, na kisha kalas inamaanisha umesha tupea license ya kuondokea na turudi exit 9 tukasakanye hizi riba kama kawaida. Mtu nguu ya nikandiwike hepa kupatikana kwa brota, hata ukikata kata na adabu jua tutaki kusikia makese. Pia ukiwa hizo mastera zako kumbuka rona bado iko inigreso, dunga maska kofiti lenga rende, na ukipiga stera zako kumbuka kuchaza na waba na sanitizer. Weekend you are arrows to the fullest. Round another.